Naki! Ben aslında turizm az. Thank you.
they sell new things. Niambia hamsini kwani iko nini? Namba 32. Eh? Ah, natafuta namba 32. Haya matamani matamani ukimaenda huko utapata. Oh, ha. Niambia hamsini. Baka ile ya kange. Entro com o Nera, me irei se sentar, já que não é isso.
Good night.